sio sahihi. I kwenda F inafaa kuwa semitone kulingana na hii formula yetu ndio hii hapa. Lakini hapa tuko na tone. Sasa tuko na hatua mzima lakini tunahitaji hatua nusu. Tutafanya aje ndio tupate hatua nusu, hatua nusu. Tukiwa na hatua mzima na tunahitaji nusu, tunafanya aje? Tunapunguza. Tunapunguza hatua hiyo. Kumaanisha tunashusha. Nipata? Tutashusha. Si tutoke hapa kwenda F